wa jua kali. Na tumesema mambo ya kuagiza viatu na mambo mengine kutoka nje tutaisimamisha, kwa sababu tunachinja ng'ombe zetu milioni 3 kila mwaka, na inatosha kututengenezea viatu milioni 22 kila mwaka. Ndio tumesema ng'ombe zetu, ngozi ya ng'ombe zetu na vijana hawa wakishasoma kwa hii TTI ndio watatusaidia kutengeneza leather products katika taifa letu la Kenya, ikiwemo viatu na ikiwemo leather products zingine tutatumia hapa nyumbani, tuta export, na hivyo vile vile tutafanya na textile, tutafanya na agro processing, tutafanya na value addition, ndio tuhakikisha kwamba tunazalisha ajira katika taifa letu la Kenya, tuache kuangaisha vijana wetu. Nyinyi watu wa Trans Nzoia mnanielewa? Mulisikia juzi, ndio mjue hii dunia iko na shida. Mtu ya kitendawili alikuwa hapa Bungoma, ati akasema shida kubwa sana ya Kenya ati ni ujinga. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Trans Nzoia, bado kuna mtu mjinga hapa Trans Nzoia? Iko mtu mjinga huku Jarangani? Pengine kama imebaki pengine si mtu mmoja. Nani huyo? Unasema wajinga waliisha Kenya ama mnasemaje? Eh? Mmoja amebaki? Wapi? Anaitwa nani? Aki nyinyi watu ni wachokozi sana, ama ni ukweli? So ndio mimi nauliza. Mimi namwambia bwana kitendawili, watu wajinga wameisha Kenya, nasikia tu imebaki moja hapa Trans Nzoia. Wale wengine wote wamechanuka. Si namna hiyo? Hawa vijana shida yao si ujinga tena. Hawa vijana shida yao ni ajira, biashara, wajisimamie, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Jambo la tatu, tumesema kazi ni kazi. Ni mnanielewa? Tumesema kazi ni kazi, na tumesema ili tuhakikishe ya kwamba kila Mkenya anapata nafasi ya kufanya biashara katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie, hata kama biashara yako ni kidogo, wewe mtu ya Kiptende na hapa na Cherangani, ni jukumu letu kama serikali tukusaidie ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Tunaelewana? Na ndio tumesema tunaweka pesa ya serikali mwaka huu katika biashara ya hawa watu wa chini. Unajua miaka nyingi mimi nimezunguka hii Kenya. Nimefanya harambe ya bodaboda, nimefanya harambe ya kina mama, tumesaidiana na watu wa chini. Lakini unajua huyu mtu ya kitendawili mlisikia analalamika sana. Oh, huyu William Ruto anatoa wapi pesa? Sijui ametoa milioni 2 kwa bodaboda, sijui milioni 1, sijui kwa mama mboga. Nataka nimwambie bwana kitendawili, wacha kulalamika milioni 1, milioni 2. Hiyo ni pesa kidogo. Mwaka huu tutachukua bilioni 50 pesa ya serikali na tuweke kwa biashara ya hao watu wa chini. Mimi mnanielewa? Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Nimesema hivi, mwaka huu tunachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa biashara ya hawa watu wa chini. Unaelewana? Tuko pamoja? Ndio tuondoe madharau, kwa sababu unajua hawa watu wako na madharau mingi. Unasikia wanasema watu wa bodaboda ati ni wakora. Oh, sijui mama mboga sijui anasema nitakataka. Hata wale wanauza mitumba ati wanauza nguo ya maiti. Si hii ni madharau? Na njia ya kumaliza hii madharau si nikupeleka hii mtu nyumbani? Tutakubaliana tuwapeleke nyumbani ama mnasemaje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tutatembea pamoja watu wa Cherangani? Na jambo la nne nataka niwaeleze ni kwamba tumesema kila Mkenya sasa atapata nafasi ya kuwa na bima ya afya. Kila mmoja wetu ataenda hospitali, atatibiwa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa zozote, kwa sababu tunataka tuunganishe taifa letu la Kenya na tuondoe ubaguzi. Na tumesema wale mnalipa saa hizi shilingi 500 kwa mwezi kwa NHIF, tutapunguza iwe shilingi 300.
na wale ambao hamuna pesa ya kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Nyinyi mnanielewa Jarangari? Na ndio mimi nimekuja hapa jameni kuuliza nyinyi kura yenu tujenge hii serikali pamoja. Muko tayari? Muko tayari? Hebu nione wala anasema tuko tayari. Na sikizeni. Sikizeni. Hii uchaguzi imeisha. Nyinyi mnanielewa? Hawa watu tumewamalizia. Sasa tumewashinda na agenda. Tumewashinda na mpango. Tumewashinda na manifesto. Tumewashinda njia zote. Sasa wamebaki na mambo tu mawili. Wamebaki na hii kitu inaitwa opinion poll. Mnaona wanazungusha opinion poll kila wiki. Wanazungusha opinion poll. Na hii opinion poll, wacha mimi niwaambie, hiyo opinion poll ni njama ya kutaka kukataa matokeo ya uchaguzi. Unajua hawa watu wanajua tutawashinda. Lakini saa hii wanatengeneza opinion poll. Ndio siku ile tukiwashinda waseme hapana, hata opinion poll ilikuwa inasema huyu mtu alikuwa mbele. Mimi nataka niwaambie hawa watu, huyu mtu akitenda wili tutamshinda asubuhi na mapema. Hii opinion poll mnatengeneza ya ukora ili mkatae mambo ya uchaguzi tukiwashinda. Ati ndio mambo ya handshake iendelee Kenya hii. Tunawaambia tutawamalizia asubuhi na mapema. Na mimi nataka nimwambie bwana kitendawili. Yeye mnanisikia? Si mmesikia huyo kitendawili alikuwa anataka kuleta kifirani 2017? Si mmesikia hata rais mwenyewe akisema ati alikuwa anataka kumwaga damu? Na mimi ndio nilimara sijui anasema ati bila manual register ati hakutakuwa na uchaguzi. Wewe unasema hakutakuwa na uchaguzi kama nani? Kwani ni lazima kitendawili awe kwa debe ndio uchaguzi ifanyike? Kama ameona kura yake ni kidogo, afunge virago apende nyumbani. Na hiyo watu ya kuzimia wanaweza kutafuta mtu mwingine wa kumenyana na sisi. Ama mnasemaje? Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaambie watu wa Cherangani na watu ya Tanzania, huyu mtu ya kitendawili asiwasumbue. Mimi niko tayari kuangaliana na yeye macho kwa macho, mundo kwa mundo. Yeye tunaelewana? Na huyu nitampeleka nyumbani asubuhi na mapema. Saa hii anajificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Na nimemwambia Uhuru Kenyatta, my friend, wewe mimi sishindani na wewe. Na hata siombi kura yako. Wewe kaa kando, waachia mimi bwana kitendawili nimalizane na yeye. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Si mashindano ni kati yangu na kitendawili? Si Uhuru Kenyatta akanyage kando? Hata kama anataka kumsupport, support yeye kutoka huko nyuma. Awachane na huyu mtu ni tumalizane na yeye. Ama mnasemaje? Si huyu mtu tutamalizia asubuhi? Na mimi nataka niwahakikishie, hakuna kitu watafanya. Hiyo wanakuwa wanasema deep state, sijui system, sijui nini. Unajua hao watu wamechanganyikiwa. Hawajui ya kwamba mimi ndio naibu wa rais wa Kenya. Kwani nyinyi mnafikiri iko deep state mimi sijui? Ati system mimi sijui? Mimi nataka niwahakikishie, tarehe 9 mwezi wa 8 nyinyi mkijitokeza na tupige kura, huyu jamaa tunampeleka nyumbani asubuhi na mapema. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na asiwatishe hiyo vitisho yake kidogo kidogo. Nimemwambia yeye hashindani na Chepukati, yeye hashindani na IBC. Awachane na mambo ya marejista. Yeye akabiliane na mimi. Tuonane mundu humundu. Awachane na kupiga kona, oh sijui IBC, oh sijui, alafu mwisho atasema iliibiwa. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tanzania tuko pamoja? Mnakubali hii serikali tuunde pamoja? Kitendawili aende nyumbani? Kitendawili aende nyumbani? Hebu niwele wana nasema kitendawili aende nyumbani. Na saa ile kitendawili anaenda nyumbani aandamane na nani? Atiambe aandamane na nani? Atiandamane na nani? Atiandamane na nani? Na nimemwambia mzee wa kitendawili, akijaribu kulete kisirani, sisi tutamuweka kwa wheelbarrow. Tumusukume ile ya mguu kubwa. Mbio mbio mpaka Bondo aende apumzike. Sijui kama tunaelewana. Awasika korani? Omiro mie. Oye lenye ganyo aso amagura ya.
Anyo kafasa magura ya tiga porani. Oye, oye. Gale nugero ne kwa etke kafasa. Angiara jeme to li. Ara tos mo na mo ne kwa liye.